Ananiambia babu yangu kwamba kuna punda aina mbili. Punda milia na punda kihongwe. Watoto wa shangazi kwa mjomba hawa, lakini maisha yao ni tofauti. Milia anaishi mwituni, kihongwe anaishi na binadamu. Ni mtumwa wake, maisha yake yote anamtumikia binadamu. Ila ukimchezea anakupiga mateke. Nyama yao huliwa. Lakini kwa bahati mbaya ikipatikana inakuwa zahma. Inakuwa habari kubwa kwenye vyombo vya habari. Akila kishiba, kawaida yake punda ni kutoa booms. Na unapomnyima adesi basi kwake ni afueni. Na wanasiasa wamezoea kuita watu punda. Wanaambia punda amechoka na wanaitikia. Wanakubali, haidhuru, bora nusu shari kuliko shari kamili. Unanyolewa bila maji. Inauma. Lakini potelea mbali, kufa gari ama kufa dereva. Bora mzigo ufike. Dawa ya jeuri ni kiburi, lakini kiburi si maungwana. Vita vya upanga havipiganwi kwenye giza. Ya tafakari.